sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Mimi naitwa CP Amina Ramadhani Haiga. Wengi mnanifahamu kama Mrs. Finance. Tumekuwa na series yetu inayoendelea inaitwa Investment Opportunities in Tanzania. Ni series ambayo tuliwaahidi kuwaletea ufafanuzi na taarifa sahihi kuhusu aina zote za uwekezaji nchini Tanzania. Japo tutaenda kwa makundi. Na tumeshaanza na series hiyo, juzi tuliwaekea video kadhaa kuhusu uwekezaji kupitia UTT ambayo tunasema ni Unit Trust of Tanzania, na tushawaekea video kadhaa pale. Tunaomba kwamba muende kwenye YouTube channel yetu, kwa wale ambao hamjasubscribe muweze kusubscribe na kuangalia, mtajifunza vingi na mtajua namna ya kwenda kuwekeza kwenye UTT. Sasa leo tunaenda kuangalia aina nyingine ya uwekezaji nchini Tanzania, na ni uwekezaji kwa hisa. Tunasema unaenda kufanya uwekezaji katika hisa. Sasa kwa kuwaletea series hii sitakuwa peke yangu, nimebidi nitafute wataalam ambao wameiva na wamebobea katika uwekezaji wa masuala yote ya hisa. Kwa hiyo na leo tutakuwa na mtaalam ambaye atakwenda kutuelimisha, kutupa taarifa sahihi kuhusu uwekezaji wa hisa nchini Tanzania. Leo tutakuwa na Bwana Iman Muhingo kutoka Alpha Capital. Karibu sana, ujitambulishe, utuambie vizuri pale Alpha wewe ni nani. Asante sana dada Amina. Kama alivyomtambulisha Amina, kwa jina naitwa Iman Muhingo, ni mkuu wa kitengo cha utafiti na uchambuzi wa masoko ya fedha kutoka Alpha Capital. Na kazi yangu pale ndani ya Alpha Capital ni kuchambua uchumi unaendeleaje, kuchambua masoko ya fedha yanaendeleaje, kuangalia sehemu gani ambazo watu wanaweza wakawekeza kwa ajili ya kumaximize faida, kuangalia hisa zote zilizopo na kushauri watu sasa sehemu gani tuwekeze, sehemu gani tutoke kwenye hisa na hatifungani na masoko yote na uchumi mzima. Na Alpha Capital ni tuna leseni ya wakala wa soko la hisa la Dar es Salaam, na tuna leseni ya investment advisor, ushauri wa masuala ya kifedha, kutoka Capital Markets and Securities Authority ambayo ndio wanaregulate hii sekta nzima ya uwekezaji kwenye masuala ya kifedha. Asante. Yaani kwa introduction hiyo, nataka tu niwaambie wasikilizaji, kwanza kama tunavyojua Achieve Finance wamekuja kuangalia video zetu, unatakiwa uwe na peni na notebook, maana hii inakuwa ni darasa. Introduction tu yenyewe mwenyewe nimejiandaa, niko tayari kufundishwa, na naamini pia mtazamaji naye yuko tayari kupata elimu hii na ata note down vitu vya kufuatilia baadaye au vya kwenda kujifunza zaidi. Hasa kwa sababu tuna leo mada yetu kuu ni masuala yanayohusu hisa. Ndio tutakuwa na wewe mpaka tutakapofika mwisho. Ningependa kujua kwa Mtanzania ambaye hajui kabisa hisa ni nini, au Mtanzania ambaye anasikia lakini kwa juu juu, au yule ambaye tayari ana taarifa potofu kuhusu hisa. Nataka wao wote, haya makundi yote kwenye jamii, tuyafanye yawe na common understanding. Tunawaambia leo hisa ni nini? Kirahisi kabisa, hisa ni sehemu ya umiliki wa biashara. Najua Watanzania wengi huwa tuna, kwa sababu imekuwa kama kitu kigumu au kitu kizito, tuna kikomplicate, lakini Watanzania wengi wamewahi kuanzisha biashara. Wengi wamewahi kuanzisha shughuli, hata kama ni genge, duka, chochote. Na mtu unakianzisha kinakuwa cha kwako na kimiliki wewe, lakini it's not form. Sasa kama hivyo unavyofanya unamiliki biashara yako in a formal way, ambao ukisikia mtu amesajili kampuni, imesajiliwa BRELA na nini, tusiende kwenye hizo jargon zote, lakini in a formal way ya mtu kumiliki biashara, ndio unakuwa unamiliki hisa za hiyo biashara. Kwa kifupi, umiliki wa hisa ni umiliki wa biashara tu. Na sasa kwa kampuni kuwa registered, kwa sheria za kampuni inabidi kuwe na pati za angalau mbili, kuwe na watu wawili au kampuni mbili kuendelea mbele. Sasa watu wawili kuja pamoja ndio wanakuwa wanamiliki hisa kadhaa, wanamiliki hisa kadhaa, jumla ndio wanamiliki 100% ya ile kampuni. Kwa hiyo inawezekana wakawa wawili, inawezekana wakawa hata 10,000, inawezekana wakawa 30,000. Kuna kampuni ziko sokoni watu wanamiliki zaidi ya 30,000. Sasa tunawagawa vipi au kila mtu anamiliki kiasi gani? Ndio huyu kampuni na namba ya hisa ambazo ndio umiliki wote wa hiyo kampuni. Alafu kila mtu anakuwa na hisa idadi zake ambayo inampa representation kama haki, kiasi fulani cha haki kwa ile kampuni, kiasi fulani cha kupiga kura, kiasi fulani cha faida, lakini ina represent haki yake ya umiliki kwenye ile kampuni husika. Kwa hiyo ni kiasi cha umiliki
ile hisa inakuwa ni kile, sio zime kama unasema haki, inakuwa ni kile kiasi cha haki yako ya umiliki kwenye hiyo kampuni husika, kwenye biashara husika. Yes. Okay. Kwa hiyo pale mwanzo ulivyoanza kutoa maana ya hisa, umesema kwamba hisa ni umiliki wa kampuni. Kwa urahisi huo yani. Yes. Tusicomplicate sana. Tusicomplicate sana. Ni kiasi cha umiliki wa kampuni biashara, kwa sababu kampuni zote zinafunguliwa kwa malengo ya kufanya biashara. Kwa ni kiasi chako cha umiliki kwenye biashara husika ambayo unaitaka. Okay. Na kiasi hicho kinatokana na kwamba labda ni ule mtaji uliochangia hicho kiasi cha mimi cha kuweza kumiliki kampuni kinatokana na nini? Ni mtaji. So kampuni inapofunguliwa kuna watu wanatoa mtaji. Wanaanza kufanya kampuni kwa sababu inakuwa na mahitaji. Mwanzoni tunahitaji kiasi fulani ili tufanye biashara fulani. Kuna gharama za kufungua, kuna gharama za kuweka labda kama ni infrastructure, ofisi na vitu kama hivyo. Watu wataweka hela zao. Inaweza kawa hela au inaweza kawa capital in cash au in kind. So inaweza kawa hela au inaweza kawa mchango. Kwa mfano unafungua kampuni ya mining. Unahitaji mtaalamu wa mining. Ambaye hatachangia hela. Yeye mtaleta hela, yeye hatachangia, atachangia utaalamu. Lakini ule utaalamu unakuwa worth kiasi fulani ambacho kitakuwa kitawekwa in monetary value. Ndio kitarepresent umiliki wako kwenye kampuni. Sasa wale walioanza mwanzo wanaweza wakaamua kuongeza mtaji mwingine wakaita watu wengine. Lakini kwenye hisa tunavyoongelea kwamba iko listed kwenye soko la hisa, labda tutafika baadaye, lakini ambayo iko listed kwenye soko la hisa ni wale ambao wameanza mwanzo, either wanataka kutoka au kuna wengine wameingia. Sasa wanabadilishana umiliki. Na huyu anataka kutoka anampa mwingine, kwa mimi nataka kuingia kwenye umiliki wa kampuni fulani hivyo. Okay. Hapo tumeelewa, lakini nadhani pia mengine maswali yatakuja mbele yatazidi kukazia kwenye uelewa. Kwa hiyo kama tuna hisa, automatically tutakuwa tuna mwanahisa. Ndiyo, tunasema shareholder. Yeah. Kwa hiyo mwanahisa naye ni nani? Sasa mwanahisa ni mtu anayemiliki, kama nilivyosema inakupa haki, ni mtu mwenye hiyo haki ya umiliki wa hiyo kampuni husika au hiyo biashara husika. Kwa haki zote za mwanahisa zitakuwa haki za huyo, including haki za kupiga kura. Kwa hiyo mwanahisa atakuwa na haki ya kwenda kwenye mikutano ya hiyo kampuni na kufanya maamuzi ya hiyo kampuni, ya kupiga kura. Kwa maamuzi ya kampuni inahitaji vitu fulani, inahitaji tupigie kura. Kuna kwa sababu sio kwamba mambo yote yatakuwa mtakuwa mnakubaliana mnaendana. Kuna vingine mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, kama ilivyo demokrasia kwenye nchi na kwenye kampuni ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mmiliki sasa atakuwa na haki ya kupiga kura na kupata faida ya hiyo biashara. Kwa hiyo katika hisa na mwanahisa lazima ianze kwanza umiliki hisa. Inaanza hisa kuna baadaye anatokezea na hisa. Ni mtu ambaye anamiliki. Okay. Hapo tunaelewa. Kwa hiyo nafahamu kama pale ulikuwa unatambulisha cheo chako pale anza, tumesema pia kuna masuala ya uwekezaji katika masoko ya fedha, kuna masoko ya mitaji na kadhalika. Kwa hiyo hisa, aina ya uwekezaji wa hisa ni upo katika kundi gani la uwekezaji? Ni masoko ya mitaji. Masoko ya mitaji, kwa sababu tofauti ya masoko ya mitaji na masoko ya fedha, masoko ya fedha ni uwekezaji wa muda mfupi. Masoko ya mitaji ni uwekezaji wa muda mrefu. Kampuni zote zinazofunguliwa, unless ni kampuni ni some special company kwa ajili ya kitu project fulani tu alafu kisha inafungwa, lakini kampuni zote za biashara zinazofunguliwa zinakuwa na assumption ya perpetual existence, going concern, kwamba itakuwepo milele. Kwa mtu anavyonunua, ununui kwa malengo kwamba nanunua hii kampuni itakufa baada ya miaka miwili nitauza. Hapana, nanunua kwa malengo kwamba mimi nitakaa nazo muda mrefu, au la utatoka utamwachia mtu mwingine, lakini kampuni itaendelea kuwepo. Kwa ndo maana hii iko kwenye kitengo cha masoko ya mitaji. Hii ni mitaji ambayo uwekezaji wake ni long term. Ni long term. Na watu wanaweka ili kampuni zinaenda hapo ili kutafuta mtaji wa kwenda kuendeleza biashara zao, kukuza biashara zao, kuanzisha vitu kama hivyo. Kwa sababu hiyo issue ya going concern kwenye masuala ya kampuni, wakati mwingine hata ukionekana kama kampuni yako inaweza ikafa kesho kutwa kwenye masuala ya auditing, hiyo ni kweli kwamba going concern hapa iko sawa. Kwa hiyo hapo tumeelewa, asante. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukuuliza kitu kingine kwamba naamini kila kitu kinakuwa na mwanzo wake. Kwa mfano not so many years, labda 10 15 ago, issue ya kwa mfano cryptocurrency na Bitcoin ilikuwa haipo sana. Watu walikuwa bado kama hawajaijua. Lakini right now tunaona watu wengi wapo kwenye hiyo. Whether ni sasa ni kitu cha
kina mafanikio kiasi gani, I don't know, lakini nataka kuonyesha kwamba kilikuwa hakipo sasa kimekuwepo. Kwa hiyo nadhani pia hisa kuna mahali ilianzia. Hisa imetoka hiyo concept ya masuala ya hisa. How did it come about? Kuna school of thoughts nyingi na theories nyingi, lakini the most prominent ni ilianzia Netherlands. Kulikuwa na wakati enzi hizo kulikuwa na mashirika ya kwenda kufanya expeditions nje ya Ulaya, kipindi cha ukoloni. Sasa wakawa wanatoka zina kampuni ambayo inamiliki meli hizi fleets, na kampuni na fleets labda 50, fleets 30, wanaenda huko wanafanya utafiti, ndio nasikia kama kwenye history umesoma sijui Columbus amegundua Marekani, sijui vitu kama hivyo. Wamekuja yule Bartholomew Diaz amegundua South Africa na vitu kama hivyo. Sasa wale walikuwa vitu wanavyogundua vinarudi kwa wamiliki wa zile fleet, wamiliki wa ile captain wa ile meli anaongoza, lakini kuna wamiliki wa hiyo kampuni ambao wametoa hela yao na capital yao kwenda kufanya hizo expeditions, wanakuwa wanakuwa entitled to the spoils of the expedition. Sasa ikafika point kulikuwa na sehemu kubwa sana ya kutafuta, ikabidi watu waanze kuchangia, yani wale ambao walikuwa wanatoa mitaji wenyewe mitaji ilikuwa haitoshi, meli ziko nyingi, ikabidi watu waanze kuchagua, kwanza kuomba kwa watu wengine, sasa hebu changieni, tutakavyorudisha hizi spoils tutakuwa entitled kwa hizi spoils, sio sisi pekee wenye kama. Ikaanza hivyo kidogo kidogo, watu wakawa wanachangia. Then Netherlands, kwa sababu nasema Netherlands kwa sababu ilitokea kote huko karibia Ulaya, kwa nini nasema Netherlands, tu ilikuwa sikumbuki jina pase, lakini kuna kampuni moja ili waliunda sheria ya kwamba yenyewe kampuni zote ziungane kwa kampuni moja na waende India, kwa sababu kulikuwa na biashara kubwa sana India. Sasa kwenda India wakaunganisha zile kampuni zote na wakaita umma mzima, mtu yote ambaye anataka kuwa sehemu ya hii expedition achangie, alafu tukirudi atapata faida. Hiyo ndio wanasema ni piece probably the first public issuance ya hisa. Ilikuwa Netherlands na kutoka hapo sasa ikawa common, na a common understanding, yani watu wakaanza kuifanya hivyo kwa Ulaya. Ila kwa Tanzania sasa hiyo ikaenda ika formalize mpaka miaka 1750 kwa Marekani, 1700-1800 Marekani waka formalize ndio kwa muda New York Stock Exchange, ambapo ilikuwa ni madalali, kwa hiyo wanauziana madalali, madalali wakatengeneza kabisa soko la hisa na wakatengeneza sheria za kwanza, ilikuwa chini ya mti. Wakaamua wakatengeneza, wakaanza ofisi zao, wakasema sisi hatutafanya biashara na mtu yoyote nje ya sisi madalali. Kwa mtu yote akija anataka kuuza hisa atakuletea, sisi tutatafuta katikati yetu. Ndio wakatengeneza formal institution ambayo ikaja katengeneza New York Stock Exchange. Na baada ya hapo ndio huu mfumo ukaanza kutembea kwenye nchi tofauti tofauti. Kuja kwetu sasa Tanzania ilitokana na tulipotoka kipindi cha ujamaa. Baada ya ujamaa kufeli kwa sababu ya oil embargo in the 70s, kutokana na vita ile ya Uganda, kutokana na kulikuwa na njaa ile miaka ya 70, nchi ikaingia kwenye uchumi ukawa mbovu sana. Baada ya kutumaki tulikuwa tumenationalize kila kitu kilikuwa kinafanyika na serikali, nchi ikaingia kwenye uchumi ukayumba. Mpaka 1985 Nyerere akaamua kuachia, Mwinyi akaingia akaunda kamati. Kulikuwa na taasisi nyingi za serikali ambazo zilikuwa hazipafumu vizuri, zilikuwa zimekopa hela nyingi kutoka NBC, kwa sababu benki ya serikali ilikuwa NBC ndio benki ya biashara, na NBC yenyewe ikawa mikopo ikawa ilipiki kwa sababu hizi taasisi hazifanyi vizuri. Kwa hiyo ile kamati ilikuwa inaongozwa na Nyerabu, alikuwa ni gavana, former gavana wa BOT, wakaambiwa watafute njia ya haya mashirika yafanyeje na benki, banking sector ifanyeje ifufuke. Nikaja na proposal ya ku privatize uchumi na kufungua financial sector kwa private sector, na yale mashirika ya serikali yote yawe privatized. Sasa jinsi ya kuwa privatize, tunaya privatize vipi? Kwa sababu lengo lilofanya mpaka tu nationalize ni tunaogopa foreign capital, na tulikuwa tunaomba foreign capital na interest tunaweza siandaa. Tunataka private local citizens wawe participate vizuri kwenye uchumi. Sasa tunafanyaje kama tutarudi kwa private sector, na private sector yenyewe tunajua itakuwa ni foreign capital? Wakasema tutengeneze soko la hisa. Alafu ya mashirika yote serikali pia privatize kupitia soko la hisa. Ikaundwa sheria mwaka 92, CMSA ikaanzishwa mwaka 94, DSE ikaanzishwa mwaka 96. Shirika la kwanza la serikali kuwa listed kuwa privatized kupitia soko la hisa ikawa ni Tanzania Oxygen Tone Gases, ambayo iko mpaka leo, ilikuwa listed mwaka 98. TBL ilikuwa ya pili, ikawa listed mwaka huo huo 98. Waliweka makampuni 300 ya serikali yalitegemewa tayarist, bahati mbaya wamelist 7 tu. Lakini kutoka kipindi kile, kutoka leo, serikali imelist 7, kwa mashirika 7 tu ndio yamekuwa privatize kupitia soko la hisa. Waliprivatize mengine mengi nje ya soko la hisa, lakini kupitia soko la hisa waliprivatize 7, walipeleka makampuni 7 tu. Kutoka hapo ndio soko la hisa likaanza 2003 wakaruhusu foreigners, mpaka 60% ya umiliki ya kampuni yote ambayo iko listed, 2014 ikaruhusiwa mpaka 100%.
2015 ikawa ndio golden year ya DSC itanavyo kwa trillion moja. Lakini kifupi hivyo ndio nilivyoanza soko la hisa kwa Tanzania. Very interesting. Kwa hiyo ilianzia kwa Netherlands. Ilianzia kwa Netherlands. When was that? I think 1400-1500. Okay. Samani sana. Lakini kuna wengine zinaenda theories back to China kabla ya Yesu. Kwamba watu walikuwa hii concept ya kukusanya capital kutoka kwa public na kujaribu kuifanyia biashara then kuwarudishia. Watu wengine they take it way back. Lakini at least in the modern era, inarudi mpaka hapo ndio watu wanasema sasa hapa inawezekana ndio palipoanza mpaka vitu vifaa formalize vikaja vikamia Marekani wakaanza kabisa soko rahisi. Yani mpaka hapa tunaendelea kujifunza sana ndugu mtazamaji. I hope unaendelea kujifunza. Tushajua historia kwamba hisa ilitoka wapi. Ni watu tu walikaa kipindi hicho wakasema leteni hela tukafanye expeditions tukirudi tutawapa faida. Na hiyo inabidi ujue unapeleka wapi hela zako ili watu wakirudi that means kampuni ikipata faida upate mgao wako. Sasa mimi niseme ukweli kabisa kabla kwa sababu na mimi nimeingia kwenye uwekezaji wa hisa. Lakini kabla sijaingia mimi mwenyewe nilikuwa ninaogopa sana hisa. Na ni kwa sababu sikuwa naona faida yake inakujaje. Sikuwa naona kama kuna nakuwa nahakikishiwa nitakuwa napata faida kivipi na kama itakuwa periodically kila baada ya muda gani. Sikuwa napata huo udhibitisho. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kuwekeza katika hisa. Unaweza katuambia nini faida ya uwekezaji katika hisa? Sawa, na hapo naomba nije kwenye misconception ya hiyo fear watu walionayo kuhusu hisa then nije kwenye faida za hisa. So I think watu wengi tunapoingia kuwekeza kwenye hisa tunakuwa na hiyo misconception. Tunashindwa unaitreat hisa yenyewe kama tuseme kama bidhaa au kama yenyewe ndio kitu cha kuletea hela instead of kwamba hisa inakurepresent kwenye kampuni au biashara fulani. Kwa badala ya wewe kufikiria kwamba unamiliki biashara, unafikiria kwamba mimi namiliki hisa. Alafu hisa inipe faida. Tofauti na kwamba mimi namiliki biashara, sasa hii biashara inafanya kitu gani? Hii biashara ndio inipe faida. Tukirudi kwenye ile concept ya kwa mfano hisa zilipoanzia kwamba watu walikuwa wanaenda expeditions, ukinunua hisa ni kama umeweka hela sehemu alafu hii kampuni inaenda kufanya expedition kwa miezi 12. Alafu wanarudi baada ya miezi 12 kukwambia hiki ndio tulichopata. Tunafanyaje? Kwa hiyo unaangalia watu ambao wakienda kwenye expedition, kitu wanachokifanya kina make sense. Mazingira wanayofanyia wanajua wanachokifanya na wakienda kweli kuna uwezekano wa kurudi na faida. Hicho ndio cha msingi cha kuangalia. Kwa hiyo sio kuangalia hisa yenyewe kwamba mimi nikiweka hisa itanipa kiasi gani, hapana. Ile biashara unayoweka yenyewe wakienda wakirudi baada ya miezi 12 watakwambia bwana tuna faida au tuna hasara, inatokana na watu wenyewe na biashara wanayofanya na mazingira waliopo na vitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia. Lakini kwa ufupi faida mbili, hisa ina faida kuu mbili. Kuna zingine za nyongeza lakini kuu ziko mbili. Moja ni gawio. Pale tena wamekwenda wamefanya biashara miezi 12 mwaka mzima. Kila kampuni kwenye vitabu vyake utaona na mwaka tarehe ya mwisho wa mwaka. Yes. End of year date. Ambayo nyingi ni 31 December. Yes. Lakini kwa mfano Vodacom tarehe 30 March. Tarehe 31 March ni mwisho wa March. TBL zamani ilikuwa mwezi wa 6 7 December. Kwa kampuni nyingi ni December. Kwa hiyo by December wanafunga vitabu vya mwaka. Wanaripoti by January wanaripoti faida tumepata kiasi fulani. Kampuni nyingi zinakuwa na policy ya gawio kwamba sisi kwenye faida tuliyopata tutatoa asilimia fulani kama gawio. Sasa hiyo ndio faida ya kwanza kwamba ambayo imepata faida nzuri itatoa gawio nzuri. Inaleta faida ya pili pia kwamba kampuni yenye gawio nzuri bei itapanda. Hapo inakuletea capital gain. Kwa faida ya kwanza ni dividend, faida ya pili ni capital gain. Dividend ni kampuni imefanyaje biashara huko, pata faida, kiasi gani cha faida walipata watawapa wamiliki, watapropose kwa wamiliki kwa sababu wamiliki ndio final decision makers, wataamua kweli tunakubali ile gawio kama faida yetu. Na faida ya pili ni kwamba gawio likiwa zuri, watu wengi watanunua hizo hisa na bei itapanda. Hizo ndio faida mbili. Moja kwanza, asante, nimezielewa hizo faida. Lakini turudi pale wakati unaanza kufafanua majibu yako kwenye hilo swali. Umesema kwamba Mtanzania anapotaka kwenda kuwekeza katika hisa asiangalie kama ni kitu anachoenda kukipata ambacho kitampatia faida kesho au kesho kutwa, rather hatazame kama ni umiliki wake katika ile kampuni. Mimi ambaye let's say mimi nitafanya kama vile nimeweka, nataka mimi kesho nikiamka, unajua Tanzania anataka kuwekeza leo kesho kupata hela. Na wewe ambaye umeamua kutazama kwamba ni umiliki wangu ndani ya kampuni,
hii mitazamo miwili tofauti tofauti hawa watu inachangia vipi, inaletaje utofauti katika wao watakavyoendana na huo uwekezaji wao, kama umeelewa? Nakuelewa. Hii moja ya kwamba nataka niweke leo kesho nipate faida ina risk ya kwamba kwanza utanunua kutokana na momentum za watu. Yaani 2015 wa Tanzania ukiachana sasa hivi ambapo sasa uelewa unaongezeka na Watanzania wengi wanaanza kuingia tena kwenye masoko ya hisa. Kipindi kama ambacho kilikuwa na ongezeko la wawekezaji sana kwenye soko la hisa ni 2015. Na kwa nini? Ni kwa sababu bei zilipanda. Kwa watu wengi wakafuata, bwana mimi niwekeza mwaka jana mwaka huu nimepata faida kiasi hiki. Mwingine anakuja hapo anategemea mwakani atapata faida kiasi hicho hicho. Sasa watu wengi wakaja wanawekeza kwa mantiki hiyo hiyo wakitegemea kwamba faida itaenda huko bila kuelewa zile biashara wanazowekeza na bila kuelewa tuseme the whole story behind it. Sasa hao wamekuja baada ya 2016, kampuni nyingi sana zikaja zikashuka, na sababu za 2015 kupanda ni kwa sababu 14 foreigners waliruhusiwa kuingia kwa 100% kwenye soko la hisa. Kwa ile hot capital iliyotoka kwa foreign investors ilikuja hela nyingi kutoka nje iliyoingia ikapandisha bei za hisa. Kwa watu wengi wakapanda wakaingia kwa mantiki hiyo. Na kitu hicho akikutokea 2016 kuelekea mbele, kwa bei zikaanza kushuka. Watu wengi sana wakapata hasara. Sasa hivi tunaona watu wanaanza kuingiza tena kwenye masoko ya hisa. Sasa hivi kuna tukana na uelewa, lakini pia hisa zimepanda bei kipindi cha hapa nyuma. Kwa sasa mtu anaingia kwa mantiki hiyo yuko likely kupata hasara, tofauti na mtu anayeangalia biashara anaenda kuwekeza. Hata bei zikianza kucheza kwa muda mfupi, eventually anajua biashara aliwekeza ndani ni hii sehemu niweka hela ni solid. Lazima itapanda huko mbele. Kwa maamuzi yake ya kuweka hela au kutoa yanatokana na biashara ile kampuni inaendeleaje, sio bei ya hisa imeenda wapi. Ni biashara ile kampuni inaendeleaje. Huyu yuko likely kupata faida kwa sababu hata yumbishwa na maamuzi yake ya kutoa ni kwamba sasa ile biashara, kwa sababu inawezekana pia biashara ikayumba. Biashara ikiyumba natoa hela. Mfano mzuri ni kuna mifano kadhaa, Tanga Cement, Swissport. Bei zake zilipanda zikashuka. Sababu ya bei zake kupanda kushuka ni kwa sababu biashara yao iliyumba. Tofauti na kitu kama kama TGL ambaye faida yake ilipanda, I mean bei yake ilipanda, sasa imeshuka na imekwama kwa same flat, lakini sio kwa sababu ya faida yake imeyumba, hapana. Ni kwa sababu tu bei ilipanda kwa sababu ilikuwa inanunuliwa na foreigners wengi, wakapunguza kuzinunua, bei ikashuka ikafika same flat ikaganda, lakini biashara yake bado inaendelea vizuri. Kwa mtu aliyenunua kwa mantiki hiyo, yeye bado anajua mimi sehemu niliyoweka nimeweka ya soli, na biashara yangu hii biashara nafanya TBL inaleta gawio na watu wanapata gawio lao. Ila sasa anakuja kununua sasa hivi kwa sababu TBL bei iko juu, yeye obviously ataumia. Ya kitu kama hicho. Okay. Kwa hiyo kwa maana nyingine pia mtazamo wa huyu mwekezaji wakati anataka kwenda kununua hisa itamfanya yeye alalamikie aina hii ya uwekezaji au asilalamikie, kwa sababu napata feeling kwamba yule ambaye ananunua kwa mantiki ya kwamba mimi ni mmiliki na naenda kuwa mmiliki na nimenunua kwa sababu nimeona hii biashara ya kampuni hii inaenda vizuri, huyu hata kama kampuni haitatangaza gawio bado hataweza kulalamika na kupandia uwekezaji wa hisa, unlike yule ambaye anaika leo, yeye anajiweka tu hisa, haangalii hata kama anaenda kuwa mmiliki. Yeye anaangalia tu nataka niwekeze nipate hela. Kabisa. Itakuwa hiyo lazima hiyo inaleta utofauti. Utofauti wa mtazamo kuhusu uwekezaji wa hisa. Yes, inaleta utofauti. Okay. Sawa. Na tumeangalia faida ya hisa kwa huyu anayefanya uwekezaji. Je, faida ya uwekezaji wa hisa kwa kampuni ambayo tunakwenda kufanyia uwekezaji ni nini? So kampuni zinatumia soko la hisa au masoko ya mitaji ku raise capital. Okay. Kuna njia nyingi kampuni za raise capital, ni from out of pocket. Wewe unataka kuanzisha kampuni yako, una hela yako uli save, unaweza kutumia hiyo hela kuanzisha biashara. Unaweza kujiunga na ndugu na marafiki, wakakuchangia au wote mkaingia mkawa partners, mkaenda kufanya biashara. Unaweza kuchukua mkopo benki kama una qualify kuchukua mkopo benki, au unaweza kutangaza kwa umma mzima. Sasa kwa mfano hizi njia zote za mwanzo kabla ya mkopo wa benki zote ni watu ambao unakuwa unawafahamu, unaweza kama approach ukamuelezea akaelewa idea yako na vitu kama hivyo. Hii ya kutumia soko la hisa ni watu ambao wajui, kwa watu watarely kwenye ile process kwamba kuna mamlaka husika, kuna financial advisor, investment advisor ambaye amepitia amepitia hizi documents na amezi verify kwamba hiki kitu kweli kina make sense, hii biashara anaenda kufanya hii ina make sense na inaweza ikawa na faida, na utaweka projections zako pale. Wakikubaliana na wewe wanakupa mtaji, wewe unaenda kufanya biashara. Kuna kampuni nyingi, kwa mfano Swala Oil and Gas,
ambayo sasa hivi inapitia liquidation, lakini mchakato wake wa kwenda kufanya exploration ya business ambayo alikuwa anaitafuta, walikuja kwenye soko lisa wakaelezea concept yao. Kuna wawekezaji wakawa tayari kuchukua risk, wakasema tunaweza tusipate gesi, tusipopata gesi itakuwa sana, lakini tukiipata na tukaichimba tutatengeneza hela nyingi sana. Na wakapata mtaji wao, wakaenda wakatafuta gesi, bahati mbaya hawajaipata gesi walikuwa wanataka, na waka in the quest ya kutafuta hiyo gesi wamekopa na vitu kama hivyo, mpaka waliwakopesha sasa wameamua kuliquidate kampuni. Haijawa story nzuri in the end, lakini walipata mtaji. Walimkomesho benki, walikuja sokoni na wenyewe wakatafuta mtaji, wakapata mtaji, wamefungua benki, benki inaendelea. Kuna kampuni kadhaa kwenye soko window ndogo ya enterprise growth market ambazo zenyewe zimekuja zikiwa zina shida na mtaji kweli. Na zimepata mtaji, zimefanya biashara, zinaendelea, zitakuwa eventually, hopefully, lakini zinaendelea. Kwa kikubwa nicho kupata mtaji, ni mtaji, wanaita mtaji vumilivu, patient capital, ambao watu wanaweka leo, sio kama mkopo wa benki, ukiweka itabidi uanze kusave. Sasa mkopo wa benki, ikifika muda wa kulipa watu waelewe, inabidi ulipe. Togese zimelist mwaka 98, wamefanya biashara miaka 20, mara ya kwanza wamelipa bilioni 2019, that is patient capital. Kwa wamekuja kuwarudishia shareholders baada ya miaka 20, na watu walikuwa wanasubiri muda wote kwamba mfanyeni biashara. Inawezekana kufika point wakiwa hawana faida ya kulipa gawio, hata kama una faida, lakini bwana hii tunataka tukawekeze same flani. Ni swala la kuongea na wamiliki. Huwezi kuambia benki hivyo. Na kama kuna watu umewaambia bwana tunataka kufanya biashara, umewaahidi kitu, huwezi kuja kuambia bwana sasa hatuwezi kufanya hivi, kasoro kwenye soko la hisa huko tumekupa mtaji, mmekubaliana na kama na discuss kwenye hii genius ya. Kwa hiyo kwenye mkutano hiyo annual general meeting, mnaweza mkaa mfanya biashara, mmepata faida na mkawaambia wanahisa ambao ndio wamiliki wa hiyo kampuni kwamba tuna hii faida lakini tunataka kampuni ikue, tunaomba tusiwalipe, na wakubali kabisa. 2010 na 2020 Nico alikuwa anataka ku venture into real estate. Na alianza kununua plot Msasani. Kwaambia shareholders bwana, hii hela tunaona tunapokuwa tumalizia kulipa ile eneo, dividend talipa na mwakana. Na kulipa gawio. Na mwaka jana amelipa gawio zuri. Kwa kabisa, unawaambia. I hope bado tuko pamoja, ndugu unayetufuatilia, mwekezaji, maana naamini yoyote aliyokuja kufuatilia series hii ana kambegu fulani kutaka kuwa mwekezaji kapo ndani. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tunaipalilia, tunamwagia maji hiyo mbegu ikue, ili baada ya series hii uende ukafanye uwekezaji. Sasa kaka Imani, nilikuwa naomba nikuulize pia kuhusu hasara. Nini hasara za uwekezaji wa hisa? Ukinunua hisa bei ikawa juu, ukaja bei ikashuka, ukauza, hiyo ndio the most prominent hasara. Well, hasara, maximum hasara ni kampuni kufa. Kwa mfano nimetoa mfano hapa, swala na pitia liquidation sasa hiyo. Inakuwa liquidated. Anaitwa swala? Swala oil and gas. Okay. Creditors wake wamesema sisi bwana tunataka muuze hizo mali, tuone mnatulipaje. Na unajua kwenye liquidation, creditors wanapewa kipaumbele, shareholders ni watu wa mwisho kurudishiwa hela kama kuna chochote kitakachokuwa. Sababu wao ni wamiliki. Sababu wao ni wamiliki. Wao ndio waliamua, kuna waliamua kuanzisha biashara, kuna waliamua kuingia katikati, lakini wao ndio wamiliki, wamebeba risk yote hiyo biashara. Kwa hiyo the maximum risk ni hiyo hela uliyoweka kufutika kabisa 100%. Uliweka milioni 10 haipo kwa sababu kampuni imekufa. That is the maximum risk. Nyingine ni kwamba umeweka milioni 10, wakati unanunua hisa ilikuwa 500, sasa unataka kuuza ni 250. Unapata milioni 5 out of that. Hizo ndio hasara kubwa za kuwekeza kwenye hisa, ni mtaji wako kupungua. Basi. Okay. Asa, hizo hasara ambazo umezitaja, je, ni sababu tosha ya watu kuogopa hisa? Hapana. Naweza nikasema ni kuingia consciously. Lakini ndio maana kuna watu kama sisi. Mimi kama mkuu wa kitengo cha utafiti na uchambuzi, nikisema watu waogope kwa sababu ya ndakuwa sifanyi ndakuwa sifanyi kazi yangu vizuri. Lakini mimi kazi yangu ni ku navigate through hizo, yani kuanza kuona kampuni inaanza kuingia kwenye mushkeli, biashara yake inaanza kuyumba, muda wakati inaanza tunabidi nianze kuiona na kuanza ku notify watu ambao nawashauri. Kwa mfano 2018 tulianza kuona Swissport
serikali iliruhusu TCAA, mamlaka ya airport. Kule Tanzania Civil Aviation Authority. Yes, TCAA. Waliruhusu competitors kuingia. Zamani sisi sote tulikuwa peke yake na tunafanya ground handling na cargo handling. Hapo Julius Nyerere na KIA na alikuwa anasongea na Mtwara. 2017 TCAA akaruhusu kuwe na competitor. Hapa Julius Nyerere na KIA. Akaja kampuni moja imetoka Vietnam ikapatana na kampuni moja ya Mwanza wakaunda kitu inaitwa Nasda yako. Ikapewa leseni ya corporate Julius Nyerere, ikapewa leseni ya corporate KIA. Siku zote kwa sababu sisi tunakuwa monopoly. Na wale jamaa wamekuja wakawa wanatoa services zao at a very cheap price. Kampuni mpya wananjaa na vitu kama hivyo. Tukajua kabisa hapa sisi tunataka itabimbisha. Lakini tusia za wimba kiasi gani ngoja tusubiri vitabu vyake. Na nilipoanza kutoka tangu 2018 tukajua kabisa hii competition na mbisa Swissport. Wale jamaa walikuwa aggressive. Swissport amewekeza hela nyingi sana pale airport. Kampuni tayari imekuwa premium. Wafanya kazi ni premium. Kwa hata mishahara yao ni mikubwa. Operating expenses ziko juu. Lakini kwa sababu alikuwa anapata mapato makubwa na alikuwa monopoly, alikuwa anaweza kukava hizo gharama zote vizuri. Lakini sasa kitu kama hicho kitokea, tukaanza kuona bwana hii Swissport bei itashuka. Na tukaanza kushauri wateja according. Imekwenda hicho kitu amenani mpaka ikafika COVID. Sasa hivi imeanza kurecover kidogo, lakini bado tuna bei iko juu, tunaendelea kushauri wateja according. Kwa hiyo tunaangalia Tanga Cement alipokopa ule mkopo 2015. Shilingi kwa mkopo ni madola na shilingi depreciate asilimia 25 mwaka huu, tukajua kabisa huu mkopo utamsumbua. Na kwenda mbele kweli umemsumbua, ameanza kupata hasara, tulikuwa tunashauri wateja according. Kwa hiyo sisi ndio maana tupo ku navigate a client through hivyo vitu vyote. Mtu anataka kuwekeza, akiomba ushauri wa uwekezaji, tunamuelezea hayo mazingira yote, kwamba sasa biashara inaelekea hivi, risk za hii kampuni ziko hapa na hapa, lakini faida zake ziko hapa na hapa. Sisi ndio hiki tunachokiona kuelekea mbele, labda miaka 2-3 mbele ya hii kampuni, na kikitokea kimebadilika chochote tutamwambia mteja. Ya, lakini cha msingi ni mtu kuingia consciously, kujua risk za kuuliza, kuelewa. Ndio maana cha msingi ni kuelewa biashara tofauti na kutaka kununua hisa na kutaka hiyo faida ya haraka. Kuelewa biashara unayoingia. Maana ni kama unaanza biashara yako, lakini watu walishaanza biashara, sasa unakuwa sehemu ya hiyo biashara. Yaani nilichojifunza mpaka sasa ni kwamba uwekezaji wa hisa usiende kichwa kichwa. Unahitaji wataalamu ambao wanalijua soko vizuri. Wanaweza kuiona kampuni miaka 5 ijayo. Ambaye mimi tu Mtanzania tu wa kawaida nimepata milioni zangu kadhaa, huenda hata kesho CEO. Yaani kesho tu ya kampuni CEO. Ila wataalamu wameiona, wameianalyze mpaka miaka 5 yao itakafikua. Kwa hiyo ndugu unaendelea kutufuatilia, ndugu mwekezaji, naomba nisisitize hapa kwamba tunachoambiwa na mtaalamu imani hapa kwamba tufanye uwekezaji kwa kufuata ushauri wa wataalamu katika lile eneo ambalo wewe unataka kwenda kuwekeza. Tusisikilize watu mitaani, maana mitaani kuna walimu wengi sana, washauri wengi sana, na wasiokuwa hata na utaalamu wala wasiokuwa na elimu wala experience ya jambo hilo. Tuwatafute watu kama kina kaka Imani ambao wanajua nini wanafanya, wanajua jinsi gani ya kuipima kampuni ili wakusaidie kukushauri kwamba utakwenda kuwekeza wapi na kwa nini. Na hata ukija wewe mwenyewe, sababu kuna muda tulikuwa tunapiga story hapo kaniambia kuna mteja anakuja tayari ana kampuni yake kichwani. Yeye amekuja kuona, ni kama uende hospitali unauma, lakini umwambie daktari niandikie dawa fulani. Wewe daktari anajua dawa nyingine nzuri hata kuliko hiyo unayomwambia, lakini wewe una force. Kwa hiyo unawaambiaje hao ambao wanakuja na msimamo, mimi nataka kampuni. Japo amekuja kukuona, lakini bado anakulazimisha, ah, ninunulie za kampuni hii. Unawaambiaje kwa daktari kwa hapo? Hapo nitoe mfano. Sasa mfano unatoka kwenye magari. Mtu kama unaweza kukaa siku zote wewe unatumia, tuseme unatumia IST. Utakuwa na pesa zako babani, unaziona IST nyingi na vitu kama hivyo. Uone magari mengine mengi. Siku ukinunua sei Subaru, utashangaa ukiwa unapita babani unaziona Subaru. Unaziona Subaru kila kona. Sio kwamba ulikuwa hazikuwepo, ni kwamba ulikuwa haupay attention kwa sababu haikuwa kwenye purview yako, si ndio? Sasa imagine mtu ambaye nikilala, nikiamka asubuhi najiandaa naenda ofisini, nikifika ofisini nikikaa ninachoangalia ni hisa. Mimi na siku nzima nachangani Twiga Cement imetokea chote, nikutana na hiyo habari kokote na iunganisha na kwenye mambo mengine yote ninayojua kuhusu Twiga Cement. Kimetokea kingine chote kampuni yote ambayo iko listed. Vitu unavyoangalia ni hivyo tu. Unaacha ushauri wa mtu kama huyo, unaenda kuchukua ushauri wa mtu ambaye kwa sababu yeye aliwekeza 2016 kwenye kampuni ya TBL au kwenye kampuni yoyote,
unadhani ana uzoefu wa kutosha kuliko mtu ambaye anaziangalia hizo hisa kila siku. Cha msingi ni kufuata ushauri wa watu ambao mawakala, sasa watu ambao wanadili na hizi hisa kila siku. Lakini pia usiridhike tu, chimba, uliza maswali, make sure umeelewa. Make sure mtu akushauri bwana nunua kampuni, kwa nini kampuni, kwa sababu gani, faida zao ni zipi, wanafanya biashara gani, biashara yao inaendeleaje, sekta yao ikoje, risk zao zikoje, vitu kama hivyo. Make sure umeelewa vizuri ukifanya maamuzi, kwa sababu usitupe alama kwamba mtu anaweza kukushauri vibaya, akikushauri vibaya ukamlaumu, lakini hasara utakuwa umepata wewe, si ndio? Kwa make sure umeelewa wewe, hela ni ya kwako, jiridhishe. Basi ukiweka uwe comfortable, angalau kwamba sehemu uliowekeza umeelewa na uko comfortable. Sawa. Natumaini umetusikia na utafanya hivyo. Sasa tumeongeza na kuhusu hisa, ilianzia wapi, Netherlands na nini. Nataka sasa tuongelee soko la hisa la nchini Tanzania lilivyo sasa, alafu tulinganishe na miaka mitano iliyopita. Likoje generally? Kwanza labda niseme kwanza ushiriki wa wawekezaji wa ndani. Miaka kama mitano iliyopita, asilimia zaidi ya 80-85 wawekezaji walikuwa kutoka nje. Lakini sasa kutokana na mambo tuliyopitia mwaka jana, mambo ya vita ya Ukraine na Marekani, sasa hivi wanapandisha riba kuja kupambana na inflation, wawekezaji wengi foreign wamekuwa wanatoa hela wanapeleka nje, wanapeleka Marekani, specifically Marekani na Ulaya. Na tangu COVID was a blessing and maybe a blessing and a curse, a blessing in disguise, kwa sababu COVID ilifanya tuseme sasa watu wana import vitu kutoka nje, China ilifungwa. Kwa watu walikuwa wanaimport vitu kutoka China, ikawa changamoto. Na same zote sio China tu, Uturuki wapi, kote kulikuwa biashara inadorora. Kwa watu walijikuta na mitaji ambao hawajui pa kuipeleka. Mitaji shaka sana benki, unajua returns za benki hizi interest rate watu wana bado wanaona ziko chini compared to returns walizokuwa wanapata. Then kuna wafanyabiashara wengi sana walikuwa introduced to bonds. Nisikia kuna wafanyabiashara walikuwa wanaita bundika. Wanaita? Bundika. Kwa nini? Sijui ni kuja kwa sababu ni bond, watu wanasema bond bondika baada ya kama bundika. Ni bankika sio nini, okay. Sababu returns za bonds zilikuwa ziko juu compared to labda hizi FDR na vitu kama hivi. Kwa watu kwa exposure hiyo bond kuweza kupata hela zao, na nyinyi wakapata exposure kubwa sana ya mambo ya capital market. You can see inflows IPT 2020 kuja 21, 21 kuja 22 ilikuwa ina double, imedouble. Ilikuwa 2020 ilikuwa less than 600 billion, 71.5 trillion. Uwekezaji ndani ya UTT nzima. Kwa yaani watu wakawa exposed sana kwenye masoko ya mitaji, na watu sasa wakajua na hisa. Kwa exposure wa Tanzania wa kawaida kwenye masoko ya hisa ndani ya miaka miwili tu iliyopita imekuwa kwa kasi sana, na hata kama foreigners tumbona participation yao imepungua, lakini turnover imeendelea kukua kwa sababu locals walikuwa na compensate hicho ambacho foreigners wamekuwa wanatoa. Na kwa sababu foreigners wamekuwa wanauza, lazima kuwe na mtu ananunua. Kwa local investors ndio wamekuwa wananunua. Kwa at least kuna transformation hapo pia. Ila samani. Kwa hiyo hizi hela ambazo watu walikuwa wanaenda wanazinunulia bonds ni zile ambazo walishindwa sasa kuzipeleka nje kununua bidhaa kwa sababu COVID tulikuwa tumefunga. Kwa hiyo wakabaki na hela zao. Na mind you wengine walifunga, sisi hatukufunga. Kwa watu wako huru kuendelea na biashara, lakini sasa wanunua. Kumbe uwezi kwenda, maana wao wamefunga, maana kumbuka sisi hatukufunga nje, okay. Kwa hiyo hela ikabidi iwekezwe sehemu, hela iwezi kubakia hiyo wakagundua sasa. Kwa hiyo in this the last 2 years hapa kumekuwa na awareness kubwa sana ambayo inaendelea kukua kwa kasi. Pia miaka tuseme miaka mitano iliyopita, 2016-17, soko lili kidogo lilidorora kwa sababu kulikuwa na reformation nyingi zinaendelea kwenye uchumi. Kwa mfano banking sector ili kulikuwa na hela, serikali iliamua kutoa hela zake zote kutoka kwenye commercial banks ikipeleka kwenye central bank. Ilikuwa na mabilioni 500. Kwa ghafla benki zikajikuta deposits zimeshuka sana. Lakini pia kuna wafanyakazi hewa na vyeti feki ambao walikuwa na mikopo. Sasa wafanyakazi hewa walikuwa na mikopo, vyeti feki walikuwa na mikopo benki. Kwa walivyoondolewa ile mikopo ikaacha kuwa service. Kwa benki zilikuja NPL, hizi non performing loans zimepanda kwa kasi. Na pia liquidity kwenye uchumi mzima, kuna ile vita na madawa ya kulevya. Kwa liquidity kwenye uchumi mzima ilishuka, biashara nyingi zikawa zili struggle kidogo ile miaka. Na hata kampuni ambazo ziko listed pia hivyo kutangaa benki sasa, kwa sababu asilimia kubwa ya kampuni ambazo ziko listed ni benki. Benki zili struggle, specifically 2017-18. Kuanzia 18 mwishoni hivi 19 zikaanza kurecover. And banking sector, particularly banking sector, faida imekuwa kutoka 2018, kumpia faida 2018 na faida 2022 ni mara 8. Ndani ya miaka minne
faida imekuwa mara 8. Kwa hiyo recovery iliyotokea pia hapa kati sio faida. Gagasi ya DB Bay imetoka shilingi 95 mwaka 2019. Sasa hivi ni 470. Hiyo ni recovery kwa gana faida ndio imekuwa kwa kasi hiyo hiyo. Faida ya 2018 dividend ilikuwa shilingi 5. Mwaka huu dividend ni shilingi 45. Miaka 4 miaka 5 kwa faida ya hiyo gawio limekuwa kwa mara 9. Kwa hiyo hiyo growth pia imechangia, imekutana sasa na hiyo participation ndio yoelezea hapa ya local investors zimekutana. Kwa watu wamekutana na soko likiwa ndio linapanda linaenda vizuri. Kwa soko zimeanza kufanya. Ukiangalia soko letu sisi kwa sababu tuna kampuni 28, 6 zimekuwa cross listed kutoka Kenya. Nikisema cross listed maana yake kampuni primary imekuwa listed Kenya, imeleze mtaji Kenya na inafanya biashara yake Kenya, lakini ime cross list hapa share zake kadhaa zimekuja kuwa listed kwenye soko letu rahisi. Ukiangalia hizo zina ukijumlisha zote kampuni 28 zinatengeneza total market capitalization. Lakini kampuni za ndani pekee yake zinatengeneza domestic market capitalization. Mwaka 2022 domestic market capitalization imekwenda juu wakati total imeshuka chini kwa sababu ya zile kampuni ambazo ziko processes kutoka Kenya. Kwa hiyo soko letu pia lina hiyo advantage ya kwamba ile transformation tuliyopitia 2016-2017 imefanya recovery imekuwa kwa kasi na soko zima limeenda linapanda. Kwa sasa hivi soko liko linakwenda juu. Soko letu liko vizuri. Liko vizuri. Kwa hiyo mwekezaji yote huko nje asisite, asiogope kabisa. Soko liko vizuri. Okay. Na pale umetupa sababu za kwa nini general economic situation kwa miaka hiyo ya 2017 na 8 ilikuwa zimesababisha kwa nini economic ikawa mbaya. Lakini umetuambia umepata recovery hapo almost mara 8. Sababu ni nini umeweza ku recover hivyo faster? Kwanza benki ziliadapt. Sababu ile hela ilikuwa ni ya serikali kweli. Kwa hiyo ilipotolewa benki ikabidi ziingie mtaani kutafuta kuzoea. Ikawa aggressive. Na muda huo supervision ya benki kuu ilikuwa very close kwa sababu zile non-performing loans zilipanda kwa sababu ya wafanyakazi fake na VAT fake na wafanyakazi wao na vitu kama hivyo. Wakawa very strict kuhakikisha NPL zinarudi chini. Ilikuwa zimepanda mpaka 13% huko aggregate ya nchi nzima. Kwa kama 13% wakati limit ni 5, itakiwa kuvuka 5 kwa kila benki. Kwa benki kuwa supervise hizi benki kwa karibu sana na akatengeneza mazingira, alishusha discount rate ambayo ni rate ambayo benki kuwa anawakopesha mabenki, alishusha toka 12% somewhere in 2014 2015 akashusha mpaka 5% mwaka 2020 ifika 5%. Akatengeneza akawa ni inject hela kwenye uchumi na kisha kuna liquidity, yani kuinject liquidity kwenye banking sector iwe na hela ya kukopesha umma. Kwa benki zili restructure mikopo na wafanya biashara zikajaribu kutengeneza mazingira wafanya biashara wakope na vitu kama hivyo, wakati serikali ikijitahidi kipindi kile kwa tuna focus na manufacturing, mpaka sasa tuna focus na manufacturing na kilimo, transformation za kwenye kilimo. Eventually they caught up. Eventually they caught up. Na most recent hapa 2021 ilitoka walitoa, yani benki kuu alikuwa anajaribu kuinject na kwenye kilimo for instance, walitoa window ya trilioni moja benki kuu. Wakasema benki yoyote ambayo inaweza inapita mkopesha mtu ambaye anaenda kufanya kilimo kwa 9% kuna facility ya trillion moja inaweza kuchannel hiyo hela, na pia hiyo hela itaingia kwenye reserve requirement. Sasa hizo zinaanza benki kabisa, lakini reserve requirement ni ile ambayo unabakisha benki ni 10% ya mtaji wako, unaiacha benki kuu kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa benki yako. Ikiwa umetoa mkopo kwenda kwenye kilimo kwa less than 9%, haitachukuliwa kama hicho ulichotoa kinahitajika kuwa reserve benki kuu. Kitaenda moja kwa moja kwenye uchumi na benki kuu atakuwa na facility au kuweza kuchannel. Nilitoka na nyingi vingi, kuna nyingine walisema mawakala. Zamani mawakala walikuwa na some requirements za kumiti kufunguliwa kwa wakala. Wakazipunguza, kusema sasa unahitaji kadi ya NIDA. Ukishoka na kadi ya NIDA ukaangaliwa unaweza, una facilities za kutosha, unafungua wakala, ambayo imeongeza sana wigo wa mabenki kufikia wananchi kukusanya deposits na kutoa services zao zimeongezeka sana. Sasa hivi vitu vyote vikasaidia banking sector, na banking sector ikiwa vizuri inatoa hela kwenye uchumi mzima unaenda vizuri. Okay, asante sana. Naendelea kujifunza. Tutarudi kwa BOT, lakini hizo non-performing loans kama unavyosema kuna kipindi ilikuwa paka 13%, itakuwa ndio ile miaka fulani hapo nyuma paka kwenye magazeti, yani paka tukawa wananchi wa kawaida wanaongelea nani performing loan. Yeah, yani kila mtu ndio kipindi hicho lazima ilikuwa. Kwa sasa hivi imekuwa, sasa hivi imeshuka. Sasa hivi iko asilimia aggregate iko around 7%. Okay. Around 7% imepungua. Na kwa mfano benki kubwa ya CRDB na NMB wote iko less than. Kwa result za mwisho NMB ilikuwa 3 point. Kitu kama 3.5, CRDB iko 2.7 hivi, 2.8.
kwa zimeshuka. Ambayo bado ndio iko chini ile limit ya 5, which is 5. Okay. Sasa niongeza hapo hapo mwaka jana ikikuwa ili kulimit sasa mambo yote. Ikikuwa akatoa mwongozo kwamba kama benki na hiyo non performing loans zaidi ya 5% na ina cost to income ratio. Cost to income ratio ni operational expenses za benki compared to mapato yake. Isizidi ya 55%. Kimoja kati ya hiki vikizidi, benki haiwezi kulipa gawio wala kulipa bonus wafanya kazi. Akawa amepiga sehemu mbili ambazo unapiga wamiliki na wafanya kazi, lazima mtanyosha tu benki. Kwa benki zimepunguza hizi cost to income ratio kwa kasi, zimepunguza mikopo chichefu kwa kasi, kwa sababu sasa imegusa interest za watu husika wa hizo benki. Nasema wale stakeholders wote muhimu wafanya kazi pamoja na waloto mtaji. Okay, sasa naamini kwamba uwekezaji wa hisa auendi tu kwa kujiendea wenyewe. Lazima kuna mamlaka fulani fulani zinadhibit, zinapale zinaregulate. Na katika ambao mimi nimeweza kuidentify, nimeidentify watatu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitakutajia alafu utaniambia umuhimu ambao hiyo mamlaka ina play kwenye uwekezaji wa hisa. Ila kama kuna ambao nitakuwa nimewasahau na wewe unawafahamu, pia utaruhusiwa kutuambia. Tuanze na wa kwanza. DSC ana play role gani kwenye uwekezaji wa hisa? DSC ndio soko lenyewe. Yeye ndio soko na provide infrastructure na platform. So tunaposema mtu ameweka order kununua hisa, anaweka order kwa wakala. Wakala anachukua hiyo order na anaiweka DSC. Ambaye DSC ndio anaunganisha mawakala wote. So ame provide a platform ambayo iko remotely kwa mawakala wote. Na mawakala wote wanaingiza huko ukiwa ofisini kwenye kompyuta yake, anaingiza order ya mteja. Ile order inaenda inakaa inakutana na order zingine zote. Ziki match regardless ya hiyo order nyingine ambayo ina match nayo imetoka kwa wakala gani, zina match zina execute. Ziki execute pia DSC ndio ana mamlaka ya kuchukua hisa hizi kutoka kwenye account ya huyo ambaye yuko ya mteja yuko chini ya wakala mmoja, kupeleka kwa mteja, account ya mteja yuko chini ya wakala mwingine, na kutoa hela kutoka kwenye account ya benki ya wakala mmoja kupeleka kwenye account ya benki ya wakala mwingine. Ambaye anafanya hisa kampuni tatu ya DSC na CSDR ndio anafanya hiyo settlement. Alafu huyo ambaye ameuza broker akiingizia hela kwenye account, broker anachukua hela na kumlipa mteja. Kwa hiyo DSC ndio soko, ndio infrastructure, ndio kama tungesema masoko ya kuku, tungesema DSC ndio kadi yako. Ndio kadi yako ya hisa. Na pia yeye ni self regulatory organization, kuna vitu anaregulate na anaregulate mawakala. Ni private institution lakini amepewa hiyo power ya kuweza, kwa sababu ndio soko, lazima anatunga sheria za trade. Una sheria lazima uzikidhi kwa trader, una sheria lazima uzifuate kwenye mchakato wa trading. Yeye ndio anazitunga, ya kuwa zinakuwa approved na mamlaka nyingine, lakini yeye ndio anazitunga na anazi enforce. Kwa hiyo pia ni self regulatory organization na ana enforce some regulatory obligations kwa mawakala wake. Hapo ndio kama hapo kapi. Umesema ni private lakini imepewa mamlaka. DSC ilivyoanza, kama nilivyosema ile story, ilianza kama taasisi kwa polisi, ilianza kwa polisi na ilikuwa limited by guarantee. Ilikuwa ni taasisi sio ya serikali per se, lakini imeanzishwa na serikali na walipewa kuchangia watu, walipewa kama wale mawakala kama founding brokers, walikuwepo watu kama 20 ba taasisi mawakala na some banks kama 20 hapo, walikuwa wanaenda ni kama wao wanaimiliki, lakini sana sana ilikuwa inatunzwa na serikali. Then imeenda by 2015 ikawa sama a private institution ambayo wale mawakala sasa wale founding members wakawa kama wamiliki, lakini by 2016 ikawa demutualized and listed. Sasa wakaishu shares mpya ili kuifanya proper private institution, wakaishu share milioni 20 na kitu, zikauzwa kwenye soko la hisa kwa heshima ya serikali. Serikali pia akapewa 15% kwa sababu ameendelea soko tangu kulianzisha 96 mpaka ametoa kampuni zake zimekuwa listed na amelipa grants nyingi kuiendeleza na vitu kama hivyo by policy and by capital. Akapewa 15% serikali. Kwa serikali akapewa 15%, the rest 85% inamilikiwa na umma. Kabisa yote inamilikiwa na umma. Kwa hiyo it is a complete private institution. Lakini sasa hivi kuhakikisha soko la hisa linaenda vizuri, lazima wape mamlaka ya kuenforce hizo obligations kwa watu ambao wanahusika nao. So kwa wanunuzi wa wawekezaji kwenye soko la hisa na kwa mawakala. Sasa nataka nikuambie, tumesema lengo pia lingine kubwa la series hii ni kutoa misinformation ambazo watu wengi tunazo vichwani, including me, yaani mimi pia ni mmoja wao.
Nimesahau jina kidogo, lakini alikuwa CEO wa DC kabla ya kuzaika nitoka tena Mr. Moreno. Niliwasiliana na Mr. Moreno, akanikaribisha ofisini kwake. Nikaenda. Na paka nafika, paka naongea naye. Mimi nilijua nikiwa na laki tano yangu naenda DC, nitakuta kama vile benki dirisha, nitampa afu nitamwambia naomba hisa kadhaa za kampuni fulani. Kwa sababu unavyosema soko, so ndio soko ni good with money. Kwa hiyo nilijua naenda pale, yeye ndio alikuwa kwanza kuniambia no, you don't come with money here. Hebu tuambie concept. Unavyosema soko unachaje? Yeye ndiye anafanya DC. Pa. So DC ana mwaka kama ambavyo benki zina mawakala, wamezalia mtaani kwa branches. DC ana mawakala ambazo nazo ni private institutions, zinapewa leseni na mamlaka ya soko la mitaji na dhamana CMSA, lakini pia zinapewa approval na DC yenyewe, ndio kwa Joseph Regulatory Organization ya kuja kuplay part. So kuna vitu, kuna sifa ambazo yanakukiri kwa wakala wa soko la hisa kwa mamlaka, na kuna sifa ambazo inabidi ukiri kwa DC ili uwe approved kwa wote. Wanakupa platform, kushakimili kutu wanakupa platform ambayo ni wana install kwenye ofisi yako na kwenye designated computers ambao hiyo designated computers itatumika na watu ambao nao wamekuwa approved na mamlaka na DSC wenyewe. Inabidi wawe at least watu wawili ambao wasome some courses. Course moja inatolewa na mamlaka na course nyingine inatolewa na DSC ambayo ina vyeti na wanalipiwa leseni na wana leseni zao, then hao ndio wanakuwa designated kufanya hizi transactions ambazo kati ya mteja na DSC. Sasa hizo taasisi sawa wakala wakisha kuwa approved hivyo, wenyewe ndio wanaweza kuwasiliana na wateja. Kama wewe unataka kwenda sasa kwa Moreno kuweka ya wewe, unaenda kwa huyo wakala. Huyo wakala ndio anakuunganisha na kusaidia kufungua kitu kinaitwa CDS account, unaenda kuwekeza na kuweka oda za kuwekeza zote, unaweka kwa wakala. Wakala anachukua hiyo hela, anaenda kwa kwenye hiyo platform. Sasa hiyo anaingia kwenye benki account ya benki ya wakala, unaweka oda kama ni labda tuseme nataka kuweza shilingi za DC au hisa shilingi za CRDB. Wakala anaenda sokoni kwenye hiyo platform, anaweka oda kwa jina la API, account yake ipo tayari tunayo, na kuwekea oda kwa mmoja atakunua hisa 20 kwa shilingi ngapi, kwa shilingi 200. Anaweka oda inabaki pale. Akitokea mtu kwa wakala mwingine, kwa wakala huyo, kwa wakala mwingine, anasema mimi nataka kuuza hisa labda tuseme Imani Muhimu kwa wakala mwingine, anataka kuuza hisa 20 za CRDB kwa shilingi ngapi, kwa shilingi 200. Na hiyo oda ikaingia, zikakutana kwenye hiyo platform ya DSC, automatically zina execute. Ndio soko linapokuwa. Kwa hiyo zikiwa zina execute, sisi tunasubiri tu wakala huko kwa nasubiri hela inatoka. Kwa hiyo siku tumeweka hela, hela inatolewa sasa na CSD ana mbele subsidiary ya DSC, anaipeleka kwa huyo wakala mwingine. Huyo wakala mwingine ndio mteja wake alikuwa anauza hisa, anampa hela yake. Kwa hiyo hisa zinakuwa zimeingia kwenye account yako, tukikuta statement yako tunaiona zile hisa zako. Naona kama tunaanza, it's getting interesting. Lakini hiyo role ya broker, na ambako pia tutaenda kudiscuss kwa uzuri kabisa kuhusu alpha, tutakuja kudiscuss kwenye another episode. Lakini tuendelee kwenye taasisi nyingine, tumeelewa kuhusu DSC. Hiyo wanasema capital market and security authority, wao wana program hapa. Naposema mamlaka, sasa huyo ndio mamlaka, huyo ndio regulator, tuseme benki kubwa, mabenki huyo ndio wa benki kubwa. DSC na mawakala, yeye ndio anasajili DSC, anasajili ya Main Stock Exchange, na sheria za kusajili kujua concept nyingine pia, kwa sababu stock exchange inaanzishwa na serikali, imekuja popote. Tunashumu kwamba stock ni kama benki kubwa, lazima hiyo moja au kama CMSA, lazima hiyo yenyewe sio mamlaka. Upo mchakato wa kufungua stock exchange. Kama unataka kufungua stock exchange yako, kuna requirements na legal needs, unaweza kufungua stock exchange yako. Unaenda kusajili wapi? Unaenda kusajili kwa mamlaka hiyo. Sasa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana na CMSA. Kwa hiyo anamregulate DSC, anaregulate mawakala wote, including wale wasajiliwa DSC. Wote lazima wasajiliwe na CMSA ya fungu ya proof na DSC. Okay. Kwa hiyo CMSA anakusajili na kwa proof, lakini kuoperate na DSC pia na nyoka, kwa sababu na requirements zao lazima wako hapo. Kwa hiyo mimi kuwa stock broker, yani alpha capital kuwa stock broker, hiyo leseni inatolewa na CMSA. Alafu DSC anani approve tu kupata hiyo platform yake na kama hivyo. Kwa leseni ya stock brokerage anatoa CMSA, leseni ya investment advisor. Sio mtu lazima ni investment advisor. Kama hajapewa leseni ya CMSA anavunja sheria. Lakini leseni ya investment advisor inatolewa CMSA, na zote zina requirements zake na zina fees zake. Leseni ya fund management
inatolewa na CMSA. So UTT, Faida Fund, wote wale wametoa leseni ya fund management na CMSA, then unaenda kuoperate. Ukisikia mtu anaoperate fund management bila leseni ya CMSA, anafunga shehe. Kuna custodians, custodians ni watu ambao wanatunza wanatunza assets, financial assets kwa niaba ya mwekezaji au records, au nao wanapewa leseni na CMSA. Kwa CMSA ndio wanaregulate capital market spectrum yote, capital market sphere yote imo chini ya mamlaka ya CMSA. Kwa kutoka wizara ya fedha, CMSA ndio kwa Kwa hiyo pale wakati tunaanza kumaliza taasisi, ulisema DSC ni kama kale yako ya hisa. Ukasema CMSA ni nini? CMSA ndio mamlaka. Mamlaka. Na sio mamlaka gani na regulate kale yako ya hisa, sawa mamlaka ya regulate. Okay. Sawa. BOT, role yao? Kwenye hisa BOT hana role. Kwenye hatifungani ndio BOT pia ana role kwa sababu anaziishu na watu wote wanaoparticipate kwenye minada ya hatifungani kwa niaba ya wateja anapewa hiyo approval na BOT inaitwa CDPs. Lakini kwenye hisa labda BOT role yake ya kuregulate fedha na kutunga tuseme foreign exchange kwa mfano. Kwa mfano sasa hivi aliposema sheria ilibadilika mwaka jana, Watanzania wanaweza kuwekeza mpaka SADC na watu wa SADC kuwekeza kwenye hatifungani za Tanzania, kitu kama hicho labda. Kwa sababu na pia bond, kwa sababu zinakuwa listed kwenye soko la hisa, bond zote za ambazo anaishi kwenye soko la hisa kwenye engo hiyo ni BOT, lakini ana direct direct play kabisa kwenye hisa, biashara ya hisa hiyo iko chini ya CMSA. Je, kwenye hizi taasisi tatu nilizotaja, kuna vipi nyingine zingine nimeibisa ambayo ina regulate hisa au ina play role nyingine tu kufanikisha huu uwekezaji katika nani, katika hisa? Hapana, ama custodian ndio msiri. Custodian ni kwa watu ambao wanahitaji hizo services, sio lazima. Hizi taasisi tulizotaja kwa Tanzania, faida kupitia hapa inaweza kuwekeza kabisa kwenye soko la hisa. Pia kwa watu tuseme mtu umeenda kwa wakala service umepata, ama umeuza hisa zako, sababu tuseme umeenda kwenye siku tatu umeuza hisa na ile siku tatu inaingia akaunti ya benki, wiki mbili ya benki, unaweza kuhalalika kuweka malalamiko yako. Malalamiko yako anayepokea ni mamlaka pia. Mamlaka anachukua mtaji alamani. Kwa hiyo ukipeleka malalamiko yako atafanya kazi tena kujibu na huyo wakala husika. Na malalamiko yote hiyo ni mfano umetoa. Malalamiko yote ya mtu vibaya, wamekuja mislead, wamekudanganya, wamefanya chochote. Mamlaka anaelewa sisi wote ni mamlaka ya soko la mtaji alamani. Kwa malalamiko unapeleka na wanayapokea na huwa wanayafanyia kazi na wapokea ile ile speak. Anatakaji kuwaona watu kisikia wanakuja watu wa hivyo hicho kitengo kwa mtaka kinajua kuna mapokeo ya CBS na kazi yao. Kwa hiyo kumbe mpaka hata malalamiko yana sehemu ya kwenda. Kwa hiyo huyu mwekezaji asipate hofu, atakapohisi tu limetendewa kinyume, ana mtetezi wake ambaye ni asante sana. Mimi naenjoy na tamani niendelee kuuliza maswali mengi, natumaini na wewe msikilizaji wetu unaendelea kujifunza na mtapata una maswali yako, usijali. Pale kwenye comment section pale endelea kutumia comments, uuliza maswali yako, bado tuna Mr. Iman tutamtafuta atakuja kujibu. Lakini tunapoenda kufunga hii episode ya au kipindi cha kwanza, kila nchi ina nesi yake. Kwa Afrika kwa mfano. Sio kila nchi. Ila nyingi zina soko lake la hisa. Sio kila nchi. Nadhani Afrika nzima kuna exchanges kama 20 na sumuke za mabaki kama 28-29. Wakati Afrika ni nchi 54. Nchi kama Ethiopia hawana soko. Walikuwa wanaongea na kufungua soko, sababu wenyewe wanataka kuti mchakato wa privatization ule kama mtu kuelezea sisi kupitia. Lakini bado wana soko. Sudani hawana soko. Chalazi hawana soko. Burundi na soko. Na vile vile kuuliza East African countries zinazo zote, na Burundi si ni mwana East Africa? Burundi ni East Africa, Kongo ni East Africa, hawana. Okay. Sisi Kenya, Uganda, Rwanda ndio tunao soko hizi. Lakini na Burundi, Rwanda ndio the most least greatest soko kubwa kwa hizi. Burundi najua wako kwenye mchakato, lakini bado ni nchi yenye kalo kubwa kidogo. So we wait and see how hopefully that. Na stock exchange gani inafanya vizuri duniani? Dunia nzima Marekani. Marekani. New York Stock Exchange inafuatiwa na Nasdaq. Ndio. Nasdaq ni Marekani. And then kuna masoko kadhaa ya Ulaya, kuna Japan, kuna China. Lakini yanakuza Marekani. Kwa hiyo kama mkuu msema pale wakati tunakaribia kumaliza kwamba
kwenye nchi si lazima uwe na stock market moja. Ndio maana Marekani wana mbili. Hata zipango na mbili. Kwa sababu wanachanja jadwa, wanafungua soko kwa hiyo ni nini dola. Na kuna unajua industry yako. Watu lazima nitawaambia waje kuone mashauri. Wasiende kuchukua tu hisa wakaja kulia baadaye. Asante sana kwa kutusikiliza. Sina la ziada. Tutakutana tena kwenye kwa sababu hii ni kipindi cha kwanza. Tuna mengi. Hii session tumediscuss tu hisa ni nini. Tujaribu tu kuifahamu hisa na mazingira yote kama vile wanaozi control na nunua vipi kwa nini. Lakini we are going to come again. Na kipindi kingine ambacho tutaingia ndani. Utaingia ndani tutaiangalia hisa ipasavyo. Kwa hiyo usikose, endelea kubaki na sisi, usubscribe, usisahau, share na marafiki zako, waambie waje wajifunze kuhusu hisa, nitakuona tena kwenye kipindi kinachokuja. Asante, kwa heri.